You know, when you are live and you know 100% somebody is admiring you, sasa una smile. Hakuna makasiriko leo. Namkatia kwa umbali. Tuta smile tu leo. Because somebody is watching me very keenly from a distance. Staki kuharibu. That is a sheikh. Sheikh watching me from a distance. Rozo, inakuhusu nini? Tena ndio hii plate ya pili inaningoja. Anasema unakula 24. Pesa ni za King Rozo and he is not complaining. Chai ndiyo hii, juice ndiyo hii. King Rozo pia najua napenda chakula. Maji. Nikimalizia naitisha wine. Nafukuza nayo kila kitu yenye imebaki kwa duodenum. Shida yako iko wapi? Imedrop. Eh? Imedrop.